Sote zigaanyi. Ndiya ha. Tuna kwa rupia. Chilo. Tuna kera kumacha olete timu yo. Mbao muliango mkunganyo sente zangu. Ni mkambeli. Nali nsoro kwetegeka ne muneshi bakera abantu babalabe wange emyezi ejawira. Abantu abantu babalabe wange emyezi ejawira. Ejawira kulimbaga manje ali omujireke. Tikungambo tya mtu gena kera kumacha chokemba wo muliango. Mukunganyo sete za mwe sigeza ndiko ubodi mbane tekisi ishege no kutuka tiketi watu azitunze nda ashegera kasinga buli muntu ajane tiketi ashegebe kasinga buli muntu ajane tiketi kubanga shege ndo kutuka tiketi zituka tuzinda shote na college njo ngatina tuka. Kasi labda mtu wajani tiketi. Mwana kutusiri wazasi, mwana wazani ndidawa. Tekaza ni vula wambi wali tipaina siyente mwana. Chari wana wade vula vuli nyo mwana mkumia gaba imi. Mwile baba bana. Asi ni wana mani mwana, chari mtege soyo, nga afuga mwaka sukidi. Mugamba sebo yokola bavuga maka speed ze nimvuzi wa pishi nzi subaru nange mvuga speed to sobola kuvuga speed wano tela kulimba kuti Nkwacho festival yokola batachali yo nsizi nzize ku strategy yange njagala mu bibi. Masana ndaiso kube nkole nkana ya zangi. Kaniso sabo lubiri. Uwetega. Netega, netega, ni msaji waka waka bambo lubiri, ni msaji waka waka. Mkwachi waka waka. Mkwachi waka waka. Masana nani. Nuhi mteke buloba mwana. Amutuwe wata gana mno kari waka wane mwana nga walate na kafo. Usekele. Boi. Wale wata gana, usekele. Atuja kujia. Is a loading until further notice. Any other land? Seven. Seven. I'm going to go to the other one. Get off. I'm going to go to the other one. Day easy. What is it? Voilà. Yo. Je vous dis que vous savez. Vous avez des dames. Vous avez des dames. Vous avez des promoteurs. Vous avez des promoteurs. Vous avez des promoteurs. I'm going to go to the house. Mbote kama uliwa tarenti, tibu di mwala wana chuwane. Kama ni jimpe ni teke? Tijonge la mtu ye na. Tijonge la mtu ye na. Sike kwa mteke. Kwa mtu wili, na kwa mtu wali kwa ze. Na hini na ID ya teke kaa. Uwa teke kaa.
don't think I'm going to face today. You go. I'm not tired. How did you take it? Yeah, I'm not tired. We're going to be able to do it. I'm going to go to the house. Let me follow my art.